Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza issue nzima ya numbers formatting, namna gani ya kuweza kuweka formatting nzuri katika hizi namba zetu ambazo zinakuwa zina display. Haswa hizi floating point zinakuwa sometime ni namba refu sana. Zina digits takriban 12 significant digit unakuta zinachukua. Sasa sio njia nzuri ya kuweza kudisplay namba zetu katika program zetu. Kwa ni vizuri kuweza kuweka formatting nzuri ya kuweza kudisplay hizi namba, na ndio kitu ambacho tutajifunza leo katika video hii. Kuna vitu ambavyo Python tunaweza kufanya kuweza kuweka format nzuri ya kudisplay hizi namba ambazo zinakuwa katika floating point ambazo zinakuwa zina high significant digits. Decimal number inakuwa ina digits nyingi baada ya points pale. Tunakutana na namba kama hizo hata katika maisha yetu ya kila siku tunapofanya hesabu zetu hizi kikawaida, basi tunakuwa tunafanya approximation tunasema. Mfano umepata namba ambazo zina decimal point nyingi sana, unafanya approximation, unapunguza zile nambari. So hivyo ndivyo ambavyo tutakwenda kujifunza leo katika Python. Na moja kwa moja nitakwenda kutengeneza hapa simple program kuweza kukuonesha hicho kitu ambacho nakizungumzia, ili tuweze kufahamishana na kuelewana vizuri. Kwa moja mimi faili yangu nitaiita no_formatting.py. Click enter. Okay. So hapa nitakwenda mimi kutengeneza variable ya kwanza ambayo inaitwa amount_due. Sawa. Nitaweka na 5000.0 variable yangu ya kwanza, lakini pia nitaweka variable ya pili ambayo ni monthly_payment, ambayo hii nitaweka sawa na ukichukua hii variable ya kwanza ya amount_due ukigawa na 12.0. Okay? Then nitakwenda kuprint hapa tuweze kuona result monthly payment itakuwa ni kiasi gani. Kwa nita print. Ndani ya print yangu kwanza nitaweka string literals just ujumbe tu, then baadaye nitaweka hii monthly payment tunapata kiasi gani. So nitaweka monthly payment. Okay, kama unavyoona nitaweka koma hapa mbele, nitaweka variable yangu ambayo ni hii monthly payment, ambayo hii itapata jibu kutoka katika hii expression yetu hapa kwa kuchukua amount hii hapa juu na kugawa kwa 12. So nitaweka hapa variable yangu kama hivi, then nitasave na nitarun programu yangu ili iweze kuona output. So nimeweza kurun na kama unavyoona hapa imetoka output kama hii. The only payment is 416.66667. I mean repeating decimal. Kwa hiyo kitu kama hichi kudisplay namba kama hivi haileti sura nzuri na wala kihesabu haijakaa vizuri hii. Kama umeshawahi kujifunza hesabu japo kidogo, basi kitu hichi unakifahamu vizuri. Tulikuwa tunafanya approximation kule na tunaipunguza hii namba yetu hapa. Kwa namba hii kuweza kudisplay katika programu yako sio kitu kizuri. Lazima uweze kuweka formatting nzuri ya kudisplay namba zako, hasa hizi za floating point kama hii unayoiona hivi the way ambavyo imedisplay. Sasa hii faili yetu tuliyotengeneza hapa, just a simple program ya kucalculate monthly payment, imeenda kudisplay output hii ambayo unaiona. Sasa tutakapotengeneza faili nyingine ambayo itakuwa tunaweka hiyo format fulani ya kudisplay hichi kiwango chetu hapa, basi utaona tofauti uliopo na utaona kile kitu ambacho tumekusudia haswa kufahamishana katika video hii ya leo. Kwa hiyo moja kwa moja mimi wacha niandike mfano mwingine hapa. Nitatengeneza faili ambayo hiyo sasa hivi ndio itakuwa ina formatting.py. Okay? Then hapa nitachukua tu just hizi statement zangu hizi na kodi zangu nitazipaste hapa. Okay, nime control C na ku control V katika faili yangu hii, lakini hii ya mwanzo ilikuwa haina formatting yoyote, lakini hii ya pili ndio tunahitaji kuweka format fulani. Mfano baada ya decimal point, so tuta display just 2 digits ama 3, tutaona hapa. Na the way ambavyo jinsi ya kuformat hizi namba zetu hapa floating point yetu hii ni kwa kutumia function ambayo inajulikana kama ni format. Kuna function ambayo inaitwa format, tutaitumia hapa na tutaoneshana muda so mrefu katika hii faili ya pili ambayo tunahitaji kuformat hii output yetu hapa. So moja kwa moja hiyo function yenyewe kama ilivyo function kawaida inakuwa na jina la hiyo function na inakuwa na mabano tutakapoiita hiyo function. Hizi ni built-in function tayari zipo, just sisi tunaziita tunakozitumia kama tulivyokuwa tunaitumia hii print function. Kwa hiyo moja kwa moja hii function ya format tutaingiza katika print function yetu ambayo inaenda kudisplay hii monthly payment na tutaiweka hapa. Kwa hiyo tutaandika hapa format. Okay? Tutaandika format, tutaweka mabano. Kumbuka function inakuwa na mabano. Kwa hiyo format tutaweka mabano kama hivi. Lakini sasa format siku zote inakuwa ina vitu kadhaa ndani yake.
kitu gani na gani, inakuwa na hiyo amount ama hiyo nambari ambayo unahitaji kwenda kuipa format fulani. Kwa sisi hii hapa tayari ni monthly_payment. Then ndani ya haya mabano yetu, kumbuka kuna mabano mawili hapa na ndio maana ikaleta wekundu. Kuna bano hili la print function ambalo ni rangi manjano hilo unaliona, na pia kuna bano la hii function ya ndani ambayo tumeingiza ndani ya hii print function yetu ya format ambayo itakwenda kuweka format hiyo ambayo tunahitaji. Then ndani ya hii function ya format tumeweka monthly payment, then utaweka comma. Then hapa inafuata sasa hiyo format ambayo unahitaji. Kwa hiyo hapa inafuata dot, mfano mimi nahitaji to float, okay? Hapa kuna vitu viwili. Kuna hii dot na nambari, alafu kuna hii f. Hii .2 inamaanisha ni precisions, ina indicate ile namba ambayo tunahitaji baada ya decimal ziweze kudisplay. Round the number of 2 decimal places, ndio kitu hichi ambacho tumekiandaa hapa .2. Ukiweka 3 maana yake unaenda ku round ile namba yako into 3 decimal places. Nadhani kwa wale ambao wamesoma hesabu kidogo wanafahamu vitu hivi, jinsi ya ku round namba yako ya decimal katika decimal places, pengine 2 decimal place, 3 decimal place, una round ile namba yako. Ndio kitu ambacho tunakifanya hapa. Na hii f inaenda kuspecify data type ya hiyo namba ambayo ni floating point number. Okay, ndio hii f. So moja kwa moja hapa nita save ili tuweze kuona tutakapoweza ku run hapa. Then nitakuja run. Kama unavyoona sasa hivi imetoka the monthly payment is 416.67. Sasa hivi hii imekuwa rounded into 2 decimal places. Instead ya kuweka manamba yote haya huku kama hii ya mwanzo ambayo hatukuweka format yoyote, sasa hivi tumeweza kupata namba tu ambayo ina display vizuri na kuonekana vizuri na haina shida yoyote, just kwa kuweka formatting fulani, kwa kuweka itoke milango mingapi ya decimal number, kwa kuweka hii format na kuweka format yetu hapa mbele katika function yetu ya format. Nadhani umeweza kunielewa, kupata concept ambayo nimekusudia leo kuweza kufahamisha namna gani ya kudeal na hizi floating point, kuweza kuzifanya zi display vizuri na kupata ile namba ambayo itakuwa ni nzuri na kuitumia itakuwa ni rahisi kwako katika program zako, hata kwenda kudisplay katika screen ya program yako zitaonekana vizuri kuliko kutoka manamba yote kama hivi. Sio kitu kizuri hichi. Kwa lazima uweze kufanya approximations, na kama hivyo ulivyoona tumetumia hii function ya format. Ni function ambayo tumejifunza leo, hii format. Na function hii inakuwa na vitu viwili, inakuwa na ile namba ambayo unakwenda kuiwekea hiyo formatting fulani, na pia inakuwa na hiyo format yako. Kwa hiyo hapa tumeweka .2. Tukiweka hapa pengine 3, kwa hiyo milango decimal 3. Okay, nikasave hapa, nikirun program yangu, output kama unavyoona sasa hivi imetoka decimal places 3. Nadhani umeweza kunielewa, na ukifanya mazoezi huko mwenyewe utaona the way ambavyo hii function ya format inavyofanya kazi, inavyoweza kuformat hizo floating point zako na kuweza kuzipunguza kubwa na kuweka namba zako ku display vizuri. Hata ukiwa na calculation fulani ya pesa katika program zako, pengine kuna some calculations kwa ajili ya kufanya pengine masuala ya dollars, ni vizuri kuweza kufanya approximation na kuweka hizi formatting mbalimbali katika hizo calculations zako, hizo results zako, ili kuweza kudisplay vizuri katika screen yako. So nadhani tuishie hapa, tukutane katika video ambayo itafuata. Kama una swali lolote kuhusiana na hii formatting numbers, tutakuja kufahamishana katika video ambayo itafuata. Unaweza kuweka maoni yako katika comment na tukaweza kusaidiana. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe. Tutaendelea kujifunza kidogo kidogo, hatua kwa hatua, vitu mbalimbali. Kuna vitu vingi, na hapa ndio kwanza tunaanza, japo tupo kwa takriban video ya 20 na kitu, lakini bado tupo katika zile sehemu za basic, hatua za mwanzo kabisa, vitu vidogo vidogo ndio kwanza ambavyo tunajifunza hii. Tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Asante sana.